Hujambo mtazamaji wa Zuma Online TV, nikukaribishe tena katika mfululizo wetu wa mafunzo yanayoendelea kila siku kwa ajili ya kuhakikisha wewe mtazamaji wangu unaendelea kupata elimu mbali. Kumbuka mimi naitwa Steven Mulaki na leo bado tunaendelea na Adobe Premiere Pro CC 2015 na leo nitakufundisha namna gani ya kuweka typewriting text, kwa maana yale maandishi ambayo yanaonekana kwa mfumo wa kuchapwa, yani yanakuwa na transition ambayo inaonekana kama mtu ana ya type. Lakini pia nitakufundisha namna gani unaweza kuwekea sauti yakaonekana kama kweli kuna mtu alikuwa anayachapa na sauti yake pia ikasikika. Kwa hiyo nikusihi mtazamaji, cha msingi na cha muhimu usiache subscribe sasa, lakini pia bonyeza kengele ili uweze kupata updates zote zinazohusiana na mafunzo zitakazokuwa zinawekwa kila siku kwenye channel bomba kabisa ya Zuma Online Television. Bila kupoteza muda, ni kujulishe sasa kwamba tunaanzaje kuweka hiyo effect na tunaanza na nini. Hatua ya kwanza kabisa, nitafuta kwanza hii iliyoko hapa, lakini hatua ya kwanza ni lazima uhakikishe unaweka text ama unaweka title ambayo utataka sasa iwe na hiyo transition ambayo ina scroll. Kwa maana hiyo, hii Adobe Premiere Pro CC 2015 inakuwa na tofauti kidogo na Adobe Premiere Pro CC 2017, 2018 pamoja na 2019 kwa upande wa text. Kwa maana hiyo, mpenzi mtazamaji, nitakapopata nafasi basi nitakuletea pia mafundisho mengine mazuri zaidi ambayo yatabezi kukuelewesha tofauti kubwa inayopatikana kwenye Adobe Premiere Pro CC 2015 na CC 2017, 18 pamoja na ile 2019 kwa upande wa title ama upande wa text. Kwa hiyo nikitaka kuanza lazima nihakikishe kwanza kabisa ninafungua kwenye title, nakuja kwenye new title. Sasa kwenye new title kuna title za namna tatu. Kuna title ya kwanza ambayo inaitwa default still, kuna title ya pili inaitwa default role, na ya tatu inaitwa default scroll. Default still ni ile inakuwa ni mnato tunasema. Kwa hiyo ni yale maandishi tu ambayo hayafanyi chochote, yanakuwa tu yamenata sehemu moja. Lakini default role ni yale maandishi ambayo yanatokea upande wa kushoto, yanatokea kumradhi, ni yale maandishi ambayo yanatokea upande wa chini kwenda juu, kwa maana kwamba labda kipindi changu kimeisha au kile kitu ambacho na kiedit kimeisha, basi yale maandishi yanayotokea chini yanapanda juu yakielezea casting ama ile crew ambayo imefanya kazi, camera operator, sijui nani, zote hizo basi zinatokea chini kupanda juu, hizo tunaziita default role. Lakini default scroll ni zile ambazo zinatokea upande huu wa kulia kuelekea huku kushoto, zinapita hapa chini, na zote hizo mtazamaji nitakuletea mafunzo yake. Kwa leo kile ambacho nimekilenga kukuelimisha wewe mtazamaji ni kuhusiana na yale maandishi ambayo yanaitwa typewriting text, kwa maana ya tunaona maandishi kama mtu ana type. Ili niweze kuweka maandishi hayo lazima nije kwenye new title, alafu nije default still. Nitabonyeza default still, itaniletea window ya kuweza kurename. Kwa window hii ya kuweza kurename itakusaidia kurename title yako, ili baadaye itakapokuwa kwenye eneo hili la project uweze kuitambua ni ipi. Kwa maana hiyo hapa mimi nitafuta kilichopo, nitaandika typewriting. Hili ndio jina ambalo nimechagua kwamba nitaliandika typewriting. Nitaweka okay. Nikishaweka okay, utaona imeapia kwanza hapa, lakini pia imeniletea window ya kuweza kuandika. Kwa window yangu nitachagua aina ya mwandiko wote ambao ninauhitaji, labda mwandiko huu. Nitakuja kwenye type tool maana yake ni kichapishio ama ile tools ambayo inakuwezesha wewe kuchapisha. Nitabonyeza type tool, nitabonyeza ndani hapa, nitaklik ndani ili niweze kuandika. Labda nitaandika najifunza na mwalimu wangu, maneno kama hayo. Alafu nitayabalance, naweza nikaweka center au vyovyote vile ambavyo mimi nahitaji, lakini ili niweze kuyashughulikia au niweze kuyafanyia chochote, basi lazima nirudishe hii type tool ambayo nilichukua hapa. Nitarudisha kwa kubonyeza selection tool. Nitabonyeza selection tool, utaona sasa na uwezo wa kumove
kuyapeleka maandishi yangu popote pale ninapotaka. Nitayaweka center hapa, naweza nikayavuta huku kidogo the way ambavyo mimi nitakuwa ninahitaji. Nikishamaliza nita close hii window. Nitafunga hii window, alafu nitakuja sasa kuchukua maandishi yangu, nitayaweka kwenye sehemu hii ya source. Nitabeba maandishi yangu haya typewriting, nitayaweka kwenye source. Tayari maandishi yangu yameonekana hapo, lakini pia itanilazimu kuyabeba na kuyaweka sehemu hii ya sequence, kuyapanga kwenye timeline ili niweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nitabeba kutokea hapa, nita drag, nitakuja nitayaweka hapa. Alafu mshale wangu wa kuplay naweza nikarudisha ili maandishi yangu yaonekane. Kwa hiyo nikiplay maandishi yangu, unaona mtazamaji hayajigusa wala hayajafanya kitu chochote. Kwa hiyo haya maandishi yanaishia hapo, lakini nikitaka yawe yakae yadumu kwa muda mrefu, basi nitavuta kama ilivyo kawaida huku ili maandishi yangu yasiondoke, yasichukue muda mchache alafu yakaondoka. Baada ya hapo baada ya kuweka kwenye timeline, sasa nitatafuta effect ambayo itanisaidia mimi kutembeza maandishi yaonekane kama yanachapwa. Lakini imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watumiaji wa Adobe Premiere CC 2015, 16, 17, 18 na 19 namna ya kupata effect hii ya kutype. Ndio maana nimekuletea mtazamaji ili uendelee kujifunza. Zipo njia mbili ambazo naweza nikatafuta ile effect kwa ajili ya kuweka hapa ili niweze kuifanya iwe kama inachapwa. Njia ya kwanza, nitaandika hapa liner wipe, utaiona hapa liner wipe. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili nafuta hii. Njia ya pili ni kuja kwenye, hii ni njia rahisi zaidi, kwa maana kwamba inawezekana wakati mwingine umesahau ile neno liner wipe. Lakini njia nyingine rahisi ni kuja kwenye video effect, utatafuta kitu inaitwa transition. This one, transition. Hasa mtazamaji, hapa usichanganye. Kuna video transition, alafu kuna transition kama transition. Transition ambayo tunatakiwa kuigusa hapa ni transition ambayo ipo ndani ya video effect, sio video transition. Ni transition ambayo ipo ndani ya video effect. Wameapply transition pia kama effect moja wapo ya kutumia. Kwa hapa nitakachokifanya, nitatafuta liner kama nilivyoelekeza mwanzo kwamba unaweza ukatype hapo ukaiona liner wipe. Nitaibeba, nitakuja nao nitaipachika kwenye hiyo clip yangu. Tayari nimeshaiapply, lakini hakuna mabadiliko yoyote kwenye clip yangu. Kwa maana hiyo nitakuja kwenye effect control ili niweze kucontrol hiyo effect, na nitaiona ile liner wipe kama kawaida. Liner wipe yangu nimeiona, lakini je, maandishi haya yanafanya mabadiliko yoyote? Hapana. Basi jambo la msingi la kujua, kwenye liner wipe hapa chini pameandikwa pameandikwa transition complete. Hii imeandikwa transition complete. Tunaweza kuona, nitakuza kidogo hapo ili uweze kuona mtazamaji. Nitakuza hivi. Utaona pameandikwa liner completion. Yes. Kwa hiyo liner completion hapa hakuna chochote. Kwa hiyo iko sifuri. Kwa maana hiyo hata nikigusa hii, unaona kwamba bado haina lolote. Alafu kwenye wipe angle ya maandishi haya yao yana wipe kwa angle gani? Sasa ikiwa 90, madhara ya wipe hii ikiwa 90 inakuwaje? Kwa mfano, ukiona hapa naiongeza hii wipe ikiwa 90, alafu nikifanya hii transition completion hivi, utaona inafuta maandishi. Sasa inafuta maandishi kuanzia huku kushoto kwenda kulia, jambo ambalo sio sahihi. Kwa maana kwamba nikija kuyaruhusu yaonekane, yataanzia huku kuja huku, jambo ambalo halitakiwi. Maandishi haya yalipaswa kuanzia huku kama ni kufutika, yafutike kuanzia huku kuja huku, ili wakati ninapoyaruhusu, basi ninapoyaruhusu hii transition ifanye kazi, yajiandike kuanzia neno la kwanza kwenda ili neno la mwisho mpaka mwisho kabisa iwe imemalizikia. Kwa hiyo ili kuavoid hiki kitu, ili kuondoa hichi kitu, ni lazima uhakikishe umeweka kwenye wipe angle, unaweka angle ambayo ni vipimo vya 270. Unaandika 270 alafu una enter. Sasa hivi nikigusa transition completion, utaona maandishi yanafutika kwa style ya kuanzia huku kuja huku, sio kama mwanzo yalivyokuwa yanaanzia huku kwenda huku. Kwa hiyo ukishika 270 umebadilisha angle, kwa maana hiyo yatafutika kwa style hiyo
hapo unaoiona. Nitarudisha mwanzo kabisa, lakini nikisharudisha mwanzo maandishi yangu bado sijayapa ile uwezo wa kufanya movement. Kwa hiyo nikishaweka hapa 270, nitakuja mwanzo kabisa wa hii nani, na maana nikiwipe nikisogeza hapo utaona na hapa na hapo panasogea, ni the same. Kwa hiyo naweza nikasogeza hapa au naweza nikatumia hapa, zote zinafanya kazi. Kwa hiyo nikiwa hapa mwanzo kabisa nitaweka keyframe ya kuizuia hiyo, yani kianzio cha namna hiyo effect itakavyokuwa inafanya kazi, ambapo kianzio hicho nitakikuta hapa kwenye toggle animation. Nikibonyeza hapa kwenye toggle animation utaona kuna kitu kimeapia hapa. Hiyo ni toggle animation. Lakini baada ya kuweka mwanzo kabisa wa clip yangu nimeshaweka toggle animation, nitaenda tena mwisho wa clip yangu. Mwisho kabisa, labda hapa mwisho wa clip. Nikishaenda mwisho wa clip hapa pia nitaweka toggle animation nyingine, lakini hii tunaita keyframe kwa sababu hatutarudi tena kwenye hii. Hii ni ya kuanzia tu. Badala yake tutakuja tu moja kwa moja hapa kwenye add or remove keyframe. Utaona nimeweka hapa keyframe. Kwa unaona starting point, ending point, kwamba yaanzie kwa style fulani, yaondoke ya huko na yanaingia, kama ni kuingia yaingie kwa style fulani mpaka yakifika hapa yanafikia ukomo. Kwa hiyo unaweka point ya kwanza utatumia toggle ambao inabidi uwe mwanzo kabisa wa clip. Point ya pili utatumia keyframe hii hapa ambao unakuwa umeshaweka tayari ile play yako mwisho kabisa wa kile kitu ambacho unakifanya. Halafu ukirudi kwenye hii key ya mwanzo, hii ulioweka toggle ya mwanzo, hii hapa sasa, hii hapa ni lazima uhakikishe yenyewe kwenye transition completion ipo 100. Kwa hapo utaongeza, utajust ifike 100. Unaweza ukadjust kwa kutumia hapa, ukaandika tu 100 hapa, au ukapandisha hii sasa. Utaona mstari hapo unapanda, utapandisha hii, na kule utaona maandishi nayo yanafanya movement fulani. Utapandisha hivi. Utaamua sasa, kwa mfano kama hapa nikitaka maandishi yangu haya ya delay kuja, ina maana nikirudisha mpaka huku 100, ina maana hapa patabaki na gap kwamba itatembea kwa shida, lakini naweza nikaamua pale alipojificha tu, kwa mfano nikaweka labda hapa, ili nikija kuplay maandishi yangu yawe rahisi kuonekana. Lakini napopeleka huku, ina maana nimeyafuta kabisa, nimefuta mpaka huku. Lakini nikiwa nimeweka tu, nimeishia somewhere hapa tu hivi, pengine neno la kwanza lilipoishia pop na mimi nikaishia hapo, maandishi yangu yatakuja kwa haraka zaidi kuliko vile ambavyo nilikuwa nategemea. Kwa ukishaweka sasa either 100 utaamua, ama 76, whatever utakavyoona wewe maandishi yako unapenda yaje kwa speed gani, au yakae kwa muda gani, pawe na delaying ya muda gani, ili yaweze kuapia hayo maandishi yako. Basi baada ya kuweka hivyo, utahakikisha unakuja na mwisho wa hii toggle hii mwisho kabisa, ambapo ili ufike mwisho wa hii toggle sio lazima urudi tena kwa hapa. Unaweza ukatumia tu hizi point hapa, ukafanya pop, ukarudi. Hakikisha hii toggle ya mwisho, toggle ya kwanza hakikisha iko either 100 au 70, whatever unavyopenda, lakini toggle ya mwisho hakikisha ipo 0. Kwa maana hiyo hii yako tayari ipo 0. Ukikuta toggle ya mwisho hii haipo 0, ina maana maandishi hayatafanya movement yoyote. Baada ya hapo sasa unaweza kurudisha, ukaplay clip yako, ukatazama. Unaona namna ambavyo inaonekana kama mtu ana type. Sasa ili ipendeze zaidi na kuvutia zaidi, ni ile ambayo inakuwa na sound kwa chini. Hapa mtazamaji, nimedownload background ya sauti ambayo ni kama mtu anagonga keyboard, anapiga zile keyboard, anachapa labda pengine, ambazo nimedownload. Utaziona hapa, nimedownload na utazisikia pia. Utasikia kama mtu anachapa, zinakuwa zinasikika mtu akiwa anachapa. Hizi nimezidownload kwa ajili ya kuweza kuziapply, ili niweze kuziapply kwenye kazi yangu. Ndio maana nimeziweka ili ziwe zinasikika. Kwa maana hiyo hizi zitasikika zikiwa mtu akiwa kama mtu anachapa, lazima hizi ziwe zinasikika kwenye kazi ambayo anaichapa. Kwa maana hiyo nitazihakiki kwanza, je, sauti ipo, ili tujue kama sauti ipo. Lakini pia nitazibeba kama nitakuwa nimeshaweka hizo effect, nimesha download sauti ambazo zitakuwa zinasindikiza ile typing yangu, basi nitabeba kutoka hapa, nitabeba only sauti.
Mtazamaji, naona sauti hapa haipo, haijaingia na sauti yake, lakini nitakwenda kuimport tena ili tupate na sauti kabisa. Nita import, lakini pia kabla sija import nitaihakiki. Kazi yangu ni download na ipo kwenye file la download. Nitahakikisha kwamba kile nilicho kidownload kina sauti ili niki-import kikiwa na sauti yake. Hiki nita right click, nita play kwanza nione. Yes, kama unavyosikia iko na sauti yake. Then baada ya kuhakiki nita-open ili iende kwenye programu yangu. Sasa itakuja kwenye programu yangu ambayo ni hii hapa. Nitaiweka hapa, nitajaribu kuiona kama inatoa sauti. Sasa inatoa sauti. Kwa hiyo nitabeba only audio hapa palipoandikwa drag only audio. Nita drag only audio, nitakuja kuiweka pengine hapa. Sasa nitaangalia tu wapi pale maandishi yanapoanzia. Kama yanaanzia tu hapo, lakini pia mtazamaji ukiangalia hii kitu hii sauti ina delay kidogo. Umeona kama hapa hakuna chochote, inakuja kuanzia hapa. Kwa hiyo naweza nikaamua clip yangu nikaikata kuanzia hapa. Kwa huku mwanzo kukawa hakupo kabisa. Kwa hiyo naweza nikabonyeza, unaweza ukamark in, uka right click hapa, kumradhi. Unaweza uka right click hapa ilipoanzia hiyo sauti ambapo unataka kupachukua, uka right click, uka mark in. Kwa hiyo hii nitaifuta, nitabonyeza delete. Hapa nimemark in, then baada ya kumark in, kwa hiyo kwamba nianzie hapa tu sauti inaposikika, niachane na hii silence ya huku. Alafu nitabeba sasa nani yangu, nitakuja nitapachika hapa. Namna ya kufuta huku ulikobaki, unaweza uka scroll tu hivi, uka hold, ukafuta iliyobaki, then utaona maandishi yangu. Yes, maandishi yanakoishia sasa ni vizuri sauti yako pia ikaishia hapo. Kwa mfano hapa nitarudisha ili kuangalia maandishi yangu ya mwisho yanaishia wapi. Kwa mfano neno langu la mwisho ni hilo hapo. Kwa hiyo naweza nikaanzia tu hapo, nikapunguza hii audio kwa sababu haina maana kuwepo sehemu ambayo hayaonekani yakiwa yanachapwa. Kwa hiyo nikija kuplay kazi yangu itafanya hivi. Yes, nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Zuma Online TV. Najua umechukua nafasi kuangalia na kutazama mafunzo haya ambayo ninakuletea kwa ajili ya kuendelea kukuimarisha zaidi katika eneo la editing. Kumbuka mimi ni Steven Mulaki, lakini nikuombe usiache kusubscribe. Bonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza kengele ili kila ambacho nitakuwa nakiweka kizuri ambacho kinakufundisha ama kinakutoa kwenye hatua fulani kwenda hatua nyingine, na wewe pia kiwe kinakufikia. Nikushukuru sana na kupenda sana. Endelea kufuatilia Zuma Online TV. Asante.